Sawa, milele. Milele. Mimi na wewe tu. Aki wewe ujivi mwenye nimele zangu kisema hivyo. I love you. Nagukunda. Te amo. Je t'aime. I love you, my baby. Mwah. Kazi yako ni kudanganya watu tu. Uongo inakutoka nikaona pumua hata usweta. So bibi wako anajua wapi sasa hii? Kwa nini ni master ndio pale niko? Chunga mdomo. Simu. Abdo yetu. Boss. Kiukweli yani mtonyo wenu nawashughulikia. Ndio deadline yako ishapita. Na unajua deadline ikipita nafanya nini? Ndakuwa desperate. Nikikuwa desperate. Ndakula ndimi. Nikikula ndimi. Vunja vunja. Cheki, boss man. Leo jioni. Leo jioni nakuletea mtonyo wako. I promise. Nice. Ama yu suji bibi ya ni suji nini. Takuwa widu kabla olewe. Sasa takuwa jividu kata bado wajaolea. Buda. Buda. Thanks. Boss uko smart sana boss wangu. Alafu ile Dorea refund and registration fee bado tunapewa ama Simon alikuwa anatupanga? Hai iko bado. Mbona ikose? Kwanza alisema tatu refund, halafu atulipe per hour. Najua tumekuwa hapa the whole day. Imagine how much money that is. Alafu hiyo ndio yenye tunalipa na hiyo ndio yenye tutalipwa. Mimi sioni shida. Na ujaongeza ile exposure tunenda kupata kwa hii event. Manze tumomoka! Wepe, ages. Wewe, mbona amechelewa? Eh? Na 30 minutes peke, mom. 30 minutes. Ebu mpijia simu, watu washaanza kuingia, pija simu. Labda anapark kwa driveway. Hata kama anapark, kwa nini ashiki simu? Sasa mom, nikishinda nikimpigia pigia simu nitakaa desperate. Hey. Unajua umebakisha miaka mingapi ufike 30 wewe? Pija simu. Pija simu. Ni hata sijui inaanza kuambia watu aje. Wageni washaanza kuingia, watu wameketi. Bwana harusi hayuko hapa. Pija simu. Nikirudi hapa nimpate ameketi hapa na wewe. Kumbani hizo mawazi kwa hapa? What? Mnazichukua. So mimi nilikuwa nitokea hapa hivi nene nikazichukua, si ndio? Na uliwambi unataka lilies? Because nilikuwa napigiwa na mbona letter roses. Why? Acha nini? Hakuna kitu mnaweza fanya. Simon! Enda. Ama nikuita Judas? Ha? Unakuwa gara joke. Unakuwa nga muongo. Munga. What do you mean hizo ni gani? Mbona uja sotu msewa venue? Ah, sikuwa natuka kupigia na mastress hata si zako. Babe. Babes, misi babes wako. Sawa. Na first of all, unafaa nini hapa? Sinafaa kuwa kwa harusi yako? Wow. Usinambi umestand an. Umechanisha an. Na nini unadua hapa? Trish, hakuna mtu ameachanishwa. Nimekam ni sort history ya venue, alafu mpenda wido ma time. Ah, cheki hata sky sana. Eh, nuna kapiti. Ah, Trisha, unaka mzuri. Ati yako uko? Na nini uko? Nani yako uko? Trish, ambia Simon nikimpigia simu tena nitamrarua.